Yo, welcome back to new contents and new videos of Ahmed the Wizard. Mkiwa na mimi sasa ni professor wenu, Professor Dawizard, hapa nikiwaletea how to be in Mombasa. Na katika hii episode yetu ya kwanza hapa nitawafundisha kuwa how to be a politician in Mombasa. Do you have what it takes to be a politician in Mombasa? Then listen to my tips hapa nikueleza vitu moto moto za kuwa politician in Mombasa kabisa. Kama uko na nia ya kuwa, simama, mimi nitakufundisha. First things first, what you need to have, you need to have that beard, strong beard line, yani iwe stronger than your face. Dev, hata kama ni ile hapa ile ubahili ile ile mbuzi haina shida, but you need to have that beard. So another thing, ukisha kuwa sasa na ile nia sasa, you have the beard sasa, uweke nia sasa, nataka kusimama. Then use the phrase sasa, nasimama kwa kila mtu utakayemuona, mtu mkubwa, mtu mzima, mtu mwembamba, mnene, yote. Use the word nasimama, kila utakayemuona, nasimama. Ah, mwanangu, nimechoka sasa hivi sana mwanangu, kwa maisha. Salamu alaykum jamaa. Oh, ndio vipi? Poa, nambi. Ngala mimi nataka kukuambia kitu. Eh, mimi nasimama jamaa. Kwa nini kwa sasa hivi? Kwa nini umeketi? Mimi ah. Asimia nini? Story. Ah, angalia. Mimi nasimama MCA hapa. Umeshasikia? Sasa mimi nataka zile kura zenu zile. Kalamu. Zote za familia za nani, za nani, za nani zote. Nimletee bana msumbwage jamaa, mimi jamaa nasikia, nasikia kura makula. Wataka kula, wataka kula. Nitawakumbuka, nitawapa kazi nikiingia. Basi jamaa mimi nasimama wa. Sawa. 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 Wewe mimi nasimama jamaa. Ah. Sawa. Yule. Wewe galia jamaa. Ah. Nasimama. Sawa, wewe endelea kusimama. Nasimama, poa. Ah, poa. Sawa, sawa. Nienda ama gani? Nasimama tena. Haya. Usimbwage. Ah, ah, tukubwage. Nafasi mbele pia kusimama kule. Wewe. Poa, poa. Yule ataka kura, ataka kula. Ah, shangaa. Simama, kwanza tumeketi. Eh. Simama tena. Sawa. Sawa, sawa, enda. Sawa, utasimama. Kwa nafasi mbele. Sisi wengine tutaketi. Poa, nasimama lakini. Ah, poa, simama, sawa. Ah. Sasa ikiwa ushatumia sasa the word nasimama sasa kwa kila mtu, you change your name sasa. Ukatae jina lako, usikubali kuitwa with your first name, ufaa uitwe honorable ama mheshimiwa. Ah, Dawizard. Dawizard. Ah, Dawizard wenyewe. Gonga basi. Ah. Oh, Dawizard. Waalaikum. Oh, Dawizard. Oi. Jumba vipi huyu? Jindarama vipi? Oi. Oi. Dawizard nani bana? Si ni wewe bwana. Mimi kuanzia leo bila naingia MCA mimi. Wafaa unite mheshimiwa. Kumbe mheshimiwa tu. Honorable. Nipe heshima yangu bana. Usinite hata jina. Kwani heshima shilingi ngapi? Dawiza nini? Ah, sasa jina lako. Mfano uniite mheshimiwa. Ah, mheshimiwa. Ah, mheshimiwa. Mheshimiwa. Ah, Mahmoud. Ah, Dawizard mwenyewe, niambie mheshimiwa. Sawa, sina muda. Sasa this is the most important thing sasa. Your appearance, it has to matter. Yaani ina matter kabisa appearance yako. Au sio? What you need to have, you have to be physically fit. Hatutaki weak politicians hapa. Una hit the gym. Upi kama ni boxing, kama ni nini hapo, unapiga vitu vya kishua. 1 2 Ivo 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 ivo. Ivo ivo toba. Kocha. Utatulia mheshimiwa kocha. Mheshimiwa vipi? Ah, kwa mama wangu. Ivo ivo. Ivo ivo wanangu. 1 2 Ngangari ngangari ngangari. Twende. Ivo eh. Ivo ivo. Ivo ivo. Koma. Ivo ivo. Ah, kuraona mheshimiwa. Ivo ivo. Eh sasa hivyo mheshimiwa kocha mzuri sana huyu. Hivyo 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 mama yangu. Eh kocha. Kocha umemaliza mheshimiwa nini? Kocha. Kocha usipige sana. Sasa ukishakuwa physically fit sasa, you change your outfit. Outfit yako pia matters. Unapiga maswaga. Politicians wa Mombasa wanapiga maswaga. Hatupigi office wear ama nini masuti. Unapiga jikepo lako, jibuti lako hapo. Sasa hapo ushapiga jiswaga lako hapo. Sasa you are swagged up, ushapiga jishati lako, jifloro lako. You need to have a brand name. Choose a specific brand name yako ambayo itakayokumarket wewe.
Na hiyo brand name yako unaichafua kama ni kwenye shati, unaipiga kama ni kwenye kofia hapo, na unaipiga kwenye plate number yako hapo. Ikaya billing, mtu akikuona anaona do mheshimiwa fulani huyo anakuja huyo. Sasa hapo tumefikia hapo, sasa ni kitu nyingine most important thing sasa ya kukusell zaidi. Ushapata swaga lako, ushafanya kila kitu chako, sasa hapo ushafika, ushapaka plate number di brand name lako. You need to have hype men. Yes, aka vichuzi. Ambacho chochote utakachofanya, chochote utakachosema lazima wanashangilia. Sasa. Mimi kama mimi wewe ndio kusema, wewe ndio kusema kura zetu unazo. Wewe ongoza tu, eh? Sasa mkinipa mimi ndio mmenipa. Mheshimiwa chukua kura zetu, chukua tayari. Paka wake zetu mheshimiwa chukua. Ukialipwa kwenye event, unaingia in style. Hatutaki kuingia tikikenyeji kikenyeji, kwani uko kwa kenyeji. Unaingia in style, una kama unashuka, hata kama umeitwa pale kwenda kutoa sambusa na bajia pale, unashuka na helikopta. Lafu sasa mpaka hapo, last but not least, this is the most important thing sasa. Ni unatafuta beef. Tafuta beef na opponent wako sasa hapo. Na unamkoroga kumkoroga. Sasa mimi nataka tu kuambia jambo moja. Mheshimiwa Mzee Dingi, msimpe kura. Hatumpi. Ushasema. Watu wafupi hawapei kura. Kisa na maana wana hasira. Hasira zao zimeshikana na kichwa. Zimeshikana na maini. Hapa na hapa. Basi hapo. Wachi wenyewe. Zamani yule Mzee Dingi alikuwa mwizi wa mahamri. Alimuibia yule mama Amina, yule nyanya yule hapale, alimuibia mahamri. Waambie. Skuli ilikuwa kinuka miguu. Kuna vitoto vimekuja kutoka juzi vianza kutafuta kura zao, anakuja anataja wao Mzee Dingi, kwani mimi baba yenu? Nendeni kwa baba zenu bwana huko. Vitoto nimeanza kuwavukisha mimi barabara hapa kuwatambisha nyinyi na wavalisha nepi. Leo nyinyi mnifuatafuta mimi, mara Mzee Dingi ameiba mahamri, Mzee Dingi ameiba hii, Mzee Dingi iko hivi. Kwani huu mwili wajengwa na mawe? Sio jengo nayo mahamri. My friends, tapatana debeni. And lastly, ukatae matokeo kabisa, unakataa wewe hata kama umepata kura yako peke yako, wewe uliende ukapiga umepata kura moja, unakataa matokeo. Kitoto cha juzi tu kile kitoto kimekuja hadi sasa kushindana na sisi wazee. Kwanza fuge ndevu bwana. Nenda ukafuge ndevu brother, nenda ukafuge ndevu. Urudi shule tena usomee siasa. Hii ni ngome yangu mimi mwenyewe kama Mzee Dingi. Na nimeshukuru sana wale wote walionipigia na nimewekea mahamri na viazi varojo. Uje mshikije tabaruku hapa kidogo, alafu kila mmoja shike njia ende zake. Asante. Sitaki kujua kitu chochote. Ameniibia kura yule. Ameiba kura mimi Mzee Dingi. Hapati nini nifuge ndevu? Koti ndogo imekataa malalamisho yangu, nitaenda high court. Na mwajua mimi si mangu maneno. Itakuwaje mimi nipate kura? Kiwango nipige kura la fanti nipate zero. Ati nipate zero mimi? Sitaki kujua. Nenda hapa. Yani mahali mpaka sasa hivi umefikia, sasa I think you are ready to be a politician. Let me know what I missed kwenye comment section hapo. Na mtanishukuru baadaye mkiwa na mimi profesa wenu la Dawizard kabisa hapa. Sina la ziada kuambia, ili msisahau ku like, ku share na ku subscribe katika channel yangu. Musubiri another episode of How to Be in Mombasa na profesa Dawizard mwenyewe kabisa. See you next time.